Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku sasa anataka wanaume ambao watapatikana na hatia ya kuwapachika mimba wasichana wadogo wakatwe shingo. Ole Lenku amelalamikia kiwango cha wasichana wadogo kupachikwa mimba na kuozwa mapema katika kaunti hiyo. Amesema suluhu ya pekee kwa wanaohusika na mimba hizo za mapema ni kukatwa shingo kwa washukiwa. Ule mtu anafanya mtoto mimba anastahili kukatwa shingo, kwa sababu amemaliza maisha ya huyo mtoto, na ni jukumu ya wazazi kuhakikisha kwamba hao wahalifu wameshikwa na hatua kuchukuliwa. Na mambo ya mimba katika mashule inatuletea aibu kama Wakenya, inatuletea aibu kama jamii, na wakati imefika wazazi kuwajibika kuwachunga watoto wao. Sasa hivi tuko likizo ya miezi miwili katika mashule zetu, na hatutaki baada ya miezi 9 kutoka sasa watoto wametoka shule kwa sababu wamepata mimba.